Yeah, this is Dona TV. Kama wewe ni mdau ambaye unataka kupata pesa kupitia TikTok, ni swali rahisi, ni jibu rahisi kabisa. Tuma message yako WhatsApp kwa namba hapo unaiona kwenye display yako. Nitakuelekeza njia ambayo inatumika kupata pesa kupitia TikTok. Kwenye hii video kuna njia ambayo nimefundisha moja, ipo vumilia. Itaanza kuelekeza hapa mbele. Wengi sana wana post video, wanakuwa na account kubwa TikTok lakini hawafaidiki na TikTok. Menelewa, kazi yao ni kuposti tu wawe viral lakini hawapati pesa. Lakini tofauti na mimi ambaye mwenye account ndogo, account yangu ina followers 34 na nyingine ina followers 29, lakini bado napata pesa kupitia TikTok. Napata pesa nyingi kupitia TikTok. Menelewa. Kwa nini na wewe usipate pesa kupitia TikTok? Napata pesa zaidi ya milioni kwa mwezi kupitia TikTok. Kwa nini na wewe usipate pesa kupitia TikTok? Jamani, TikTok pesa ipo. Na TikTok ndio mtandao naweza kusema unaongoza kwa kulipa. Umeelewa? Kuna baadhi ya challenge, kuna baadhi ya platform ambao unajiwekea kima ya wewe mwenyewe ulipo shingapi. Tofauti na platform nyingine unalipa kutokana na like, platform nyingine unalipa kutokana na views. Kama jinsi unavyojua, platform ni website ambazo zinaingia ubia na TikTok ili waweze kulipa wale creator na influencer ambao wanatumia account za TikTok. Kwa hiyo hizo platform ukisign up na connect na account yako TikTok, utaona jinsi pesa yako inavyoingia. Unaweza kupokea pesa yako kupitia benki, unaweza kupokea pesa yako kupitia PayPal. Tunajua PayPal is not working in Tanzania, haifanyi kazi Tanzania. Kwa hiyo ipo njia ambayo ya kufungua na PayPal na ikatumika Tanzania. Bwana, subscribe, usisahau kutuma message yako WhatsApp namba hapo.